Ndugu wapendwa katika Kristo, hii ni jioni tena nzuri ili tena tulisifu jina la Bwana. Kama vile maandiko yanavyoshuhudia na yakisema, Mungu wetu ni Mungu ambaye anayepatikana katika sifa na mahabudu za walio wake. Na hapa tuko tena kwenye Asifiwe Studio ili tena tulisifu jina la Bwana, tumuabudu na tumrudishie sifa na shukrani kwa yale yote ambayo amekwenda kuyatenda tena maishani mwetu. Kile tunachokijua katika muda kama vile huyu, kulala na kuamuka si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa neema za Mungu peke yake. Hatungeliweza kuhesabu ni wangapi wamekwenda kufariki. Hatungeliweza kuhesabu ni wangapi walikuwa na akili hata kutuzidi sisi. Lakini katika muda huyu wametafuta uzima bila wasiupate. Lakini kama mimi na wewe tuko wenye uhai katika muda huyu, ni kwa kuwa Bwana alikwenda kutuneemesha. Ndio maana nitakuomba ambapo ulipo usimame tena ili tumsifu na tumuabudu tena wote pamoja. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu na shanga kabisa nikitazama jinsi nilivyo, yote nguru kwa vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi Jinsi wewe
vipofu vimeona, katika jina la Yesu, viwete vyatembea, katika jina la Yesu, umefanya mambo, mambo ya ajabu. Mundo ando, nasce mais santo.
wema wako kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante milele, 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 milele.
Manila. Oh, kwa maana fadhili zako Bwana za dumu daima milele na milele. Uko Mungu na utabaki tena Mungu juu yote Bwana. Tunalibariki na tunalinua tena jina lako kwa wema na kwa upendo wako Bwana. Asante Yesu kwa neema nzuri kama vile hii. Amina. Asante Mungu.